Sasa wewe sikatai unaniambia story za madem sasa wewe. Eh? Wewe hata kwanza unakuwa umejijua kweli? Haya sasa tunatafuta pesa. Hakuna mastori na pesa wewe bro. Hata ukitafutaga pesa hawa watu lazima ukue nao. Sasa huyu jamaa yule demu mwenye alikuwa na yeye juzi, si nilimtoka? Bana. Kama yule demu alikuwa unajua kumtrita na kuweka vizuri, angekutoka. Mbona alikutoka? Mbona alikutoka akanikubali? Kwani unaambia? Afu wewe jamaa sijika ni mechi yako inakuwa mbaya. Wewe inaonekana hata game yako inakuwa chini wewe. Kwani ukulangi viti? Kwani uko low? Eh? Ama ni kweli sana ama tu. Ah, kuna cha kutulia hapa hivi.
Do you want me to go to the house? I'm going to go to the house.